Ahí pasa. Basi tunashukuru Mungu kwa sababu kazi ya Mungu inaendelea hata jijini Nairobi. Na tumekutana na ndugu Longole Kechen pamoja na mkeo, na tunawakumbusha sala ya Yabesi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya kwanza 4:9 mpaka 10. Tunaomba ya kwamba katika mipango ambayo iko mbele hapa inaitwaje time, Mwenyezi Mungu awabariki. Abariki ndoa yenu na abariki na nyumba yenu. Kama na kile Mwenyezi Mungu awapanulie mipaka. Potes aongeze kufanya mambo mengine. Jambo la tatu, Mwenyezi Mungu awaepushe na maovu. Na kujiinua na kusema ni kwa nguvu yetu. Na ya tatu, mkono wa Mungu uwe pamoja nanyi. Na Mungu awabariki ndugu Longole Kechen pamoja na mama na watoto ambao wako nyumbani, na kazi ambayo mnakuja kufanya Nairobi Mungu awafanikishe. Baba mwema, bariki jamii hii, bariki na shughuli ambazo wako nayo, na bariki kikundi hiki ambacho kimeleta huduma sehemu hii. Mungu awabariki na kupanua mipaka yao. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.